Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninalibariki jina la Yesu wakati huu ninapoweza kukaribisha mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi changu wa kipindi hiki. Kipindi kinaitwa Nguvu ya Jina la Yesu. Kinapatikana kwenye chaneli yetu hii pendwa unayoiona hapo. Na hiki kipindi kitakufikia kila Jumatano, mtumishi wa Bwana. Utakiona, utasikiliza na utajengwa na utaongezeka. Hautakuwa vile ulivyokuwa mwanzo. Nina imani yangu kwamba Mungu aliye mbinguni atakusaidia, maana yeye yupo kwa ajili yetu. Sasa tuanze na kipindi chetu. Mada inaitwa jina la Yesu laweza kuponya magonjwa? Je, jina la Yesu laweza kuponya magonjwa? Sasa kabla sijajibu, ninaomba tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunakuomba wakati huu Bwana, tunapojikabidhi mikononi mwako, mimi hapa pamoja na wasikilizaji. Wakati huu Mungu, tumenyenyekea chini ya mkono wako, tukihitaji Roho Mtakatifu atufundishe, atuelekeze wakati huu Bwana. Na kila atakayesikia, ninaomba ukamsaidie na kumuondolea shida aliyokuwa nayo. Kwa sababu tumeandaa vipindi hivi kwa ajili ya wewe kutusaidia. Tunaomba Bwana, kwa uweza wa nguvu zako, kila mmoja atakayekuwa amesikia aweze kupata badiliko ndani yake. Ninasema asante kwa kuwa Mungu wewe unaonekana nawe utatenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu. Amen. Karibu. Sasa tuanze. Mada inasema, je, jina la Yesu laweza kuponya magonjwa? Jibu sasa, ndiyo. Jina la Yesu laweza kuponya magonjwa. Ukitumia jina la Yesu linaweza kuondoa ugonjwa ulio nao, kwa sababu jina la Yesu ni jina lenye mamlaka. Ni jina la mamlaka. Unaweza amuru chochote kupitia jina la Yesu na jina hilo likafanya. Unaweza kuamuru kitu chochote na jina la Yesu likafanya, kwa sababu ndilo jina tulilopewa sisi wanadamu ili tuweze kuokolewa kwalo. Hilo jina wamepewa wanadamu. Kama wewe ulivyo mwanadamu, kama mimi nilivyo mwanadamu, ninaweza nikaliita na likafanya. Kama nilikuwa mgonjwa nimelala kitandani, nitatamka, Yesu nirehemu, Yesu ninahitaji nipone, Yesu nisaidie, na msaada nitaupata kwa sababu nimelitia jina la Bwana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8 ukianzia mstari wa 14, utaona Yesu ameenda kwa Petro. Alipokuwa amefika kwa Petro, akamkuta mkwewe na mke wa Petro. Alipofika pale, yani mkwe wa mama yake na mke wa Petro, alipofika pale akakuta amelala kitandani, hawezi, homa imemshika. Yesu, Biblia inasema Yesu akamgusa, ile homa ikamuacha, naye akainuka akaenda kuwatumikia. Sasa kama Yesu aliweza kuponya homa kwa mke wa Petro, mbona wewe homa inapokupata unapata mashaka? Huenda umeenda hospitali, umemeza dawa, wamekupima, lakini homa yako ni ya mara kwa mara, homa isiyoisha. Homa imekuwa ya matatizo. Kila wakati wewe ni mtu wa homa. Njoo kwa Yesu ili aweze kukugusa, homa iweze kukuacha. Tamka jina la Yesu. Tamka. Sema, Yesu ninatamka. Yesu ninatamka. Ninaomba tangu sasa homa hii iniache. Na kweli hiyo homa itakuacha kupitia jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu linaponya. Ndiyo linaponya. Viwete wanatembea. Wasiokuwa wa miguu ya watu ambao hawawezi kutembea, walipokutana na Yesu, walipokutana na watu, walipotamka jina la Yesu, yani ile miguu yao ilipata nguvu. Ukisoma Matendo ya Mitume
ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana wakapanda hekaruni. Utasoma kwa muda wako, unaweza kufunua Biblia hapo. Matendo ya Mitume sura ya 3, ukianza mstari wa kwanza hapo. Biblia inatoa habari hiyo kwamba Petro na Yohana walikuwa wakipanda kwenda hekaruni saa ya kusali, saa 9. Walipokuwa wakikwea, wakakutana na kiwete mmoja aliyekuwa amekaa sehemu moja inaitwa mlango mzuri. Ulikuwepo mlango mzuri. Sasa watu walikuwa wakiupita sana, lile lango lilikuwa likipitwa sana watu. Haleluya. Sasa alipokuwa wakipita Petro na Yohana, sasa yule kiwete alitegemea apate sadaka kutoka kwa wale watu, lakini Petro na Yohana wakamkazia macho, na Petro akamwambia tutazame sisi. Petro alipomwambia tutazame sisi, Biblia inasema yule kiwete akategemea apate kitu kutoka kwao, kwa kina Petro na Yohana. Lakini Petro akamwambia akasema mimi sina dhahabu wala fedha, sina fedha wala dhahabu. Huenda ulikuwa umetegemea upate fedha au dhahabu, lakini mimi sina. Lakini nilicho nacho ndicho nakupa. Sasa nini Petro alikuwa na kitu gani? Petro akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Biblia inasema wakamshika mikono, wakamnyanyua, nyayo zake zikatiwa nguvu, vifundo vyake vikafunguka, akaweza kusimama, akarukaruka, akawafuata, akaenda nao hekaruni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba jina la Yesu limeweza, walipolitamka wale, likaweza kumponya kiwete aliyekuwa ni kiwete tangia alipozaliwa. Yaani yeye hakupata ulemavu au hakupata ulemavu wa viungo alipokuwa labda ameendelea miaka labda ukubwani. Hapana, tangia amezaliwa yuko hivyo, miguu imekunjamana, hawezi kutembea, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hivyo akawa ombaomba. Kwa hiyo tunaona jina la Yesu limetamkwa mahali pale, yule mtu amepokea uponyaji, akasimama, akaruka, akawa na miguu naye ya kuruka, kuambia watu Mungu anatenda. Sasa nikwambie mtazamaji wangu na unayenisikiliza, Mungu anaweza kuponya magonjwa yako, anaweza kuponya ugonjwa ulionao, anaweza kuponya kisukari, kansa anaweza kukausha ikaondoka, kila kitu, malaria, ukimwi, jambo lolote, yani uchumi umeyumba, jina la Yesu kiliita, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nikushauri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Yesu anaweza. Jikabidhi mbele za Bwana. Ita jina la Yesu. Ukiliita tu mapepo yanakimbia. Viwete wanatembea ukilitamka jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama kuna kitu ambacho kinasumbua juu ya maisha yako wewe, sehemu fulani umekaa, ndugu anaumwa, jirani anaumwa, wewe tamka jina la Yesu. Sasa hivi magonjwa ni mengi sana. Watu wanashinda mahospitali sana. Na hospitali mpaka zimelemewa. Wakati mwingine mtu anapima, anarudi hospitali, anapima huko, anahama hospitali, anahama huko, anamwambia hivi, huko anamwambia hivi, huko anamwambia hivi. Maskini madaktari wanajitahidi. Yaani madaktari wanakaza, wakienda huko wanapima hivi, bana njoo siku fulani, wanaweka juhudi. Lakini unakuta jambo ni lile. Ni kwa sababu kuna mambo mengine hayatatuliwi na wanadamu. Kuna mambo mengine hatatuliwe na matabibu tulio nao. Mengine yani hayaweza katatuliwa kwa kuwa tuna madaktari bingwa. Hapana. Mengine yanatatuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yani hilo jina la Yesu Kristo ndio linaweza likatatua matatizo mengine, magonjwa hayo. Wewe liite jina la Yesu na jina la Yesu litakutendea mambo ya ajabu. Kwa hiyo linaponya magonjwa. Kwa magonjwa yote unayojua wewe, jina la Yesu linaponya. Kwa mimi nikuombe wewe unayenisikiliza, tangia sasa
kuwa na zoezi moja la imani la kusema kwamba jina la Yesu laweza kutatua matatizo niliyo nayo. Haijalishi unaumwa nini, haijalishi ni wapi ulienda kuombewa, wewe kwanza tambua jina la Yesu linajitosheleza kuweza kuamua nini ndani ya afya yangu. Uenda umeenda hospitali, madaktari wamekwambia mwisho, haiwezekani. Hapa tumefika mwisho, haiwezekani. Naweza nikatoa ushuhuda. Siku moja nilikuwa kwenye semina wilaya moja fulani hivi. Nilikuwa nafanya semina na mkutano. Nilikuwa nimemaliza siku zangu za semina na mkutano, ila nilikuwa nikisikiliza shida ya mtu mmoja mmoja. Siku moja nikakutana na mama mmoja, nimekuta amekuja pale, ni Muislamu, amesikiliza, amesikia ule mkutano kwa watu, ikabidi naye kusogea mahali pale. Akaja kanisani, wahudumu akamuombea, wakawa wamemsalisha sala ya toba, akaamua kumpa Yesu maisha. Alipompa Yesu maisha, yule mama alikuwa na tatizo la pressure, alikuwa ni mwalimu wa shule fulani ya primary, alikuwa ametamani kustaafu akiwa na miaka 60 kama ilivyo ilivyo sheria ya Tanzania. Lakini kwa wakati huo tunakutana hapo kanisani, alikuwa na miaka 52. Yule mama akawa ameugua sana. Kila akienda hospitali, manake anakosa kuwepo wakati wa kazi. Kwa muda mwingi akautumia kuweza kutibu presha yake. Ikabidi kustafu kwa hiari, ambako wameona sasa kazini hakai kila wakati. Sio kwamba hakai kwamba anakaa nyumbani, hapana. Anahangaika kwenye hospitali. Ni ugonjwa umezidi kipimo. Ile pressure sasa aliyokuwa nayo mimi nashindwa kuielewa, labda wataalamu wanajua. Lakini ile pressure ilikuwa ni moyo unadunda hadi ukikaa naye almost sentimita 60 unasikia ule mdundo. Unapiga. Kwa ilifika sehemu mimi sijui. Yeye kwa kusimulia kwake akaambiwa, bwana wewe rudi nyumbani bwana. Yani hakuna kitu ambacho kitafanyika zaidi ya hicho ambacho waliweza kufanya wale wataalamu. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa ameshakata tamaa, nilipokutana naye nilimuuliza Mungu, huyu mama tayari anaumwa. Na nimesikia story, maana ninaambiwa kuna mtu anaumwa hivi na hivi. Lakini je, amekuja kuombewa, sasa tuende ukamuombee. Kwa hiyo nilipofika nikamtazama yule mama. Kwanza ile kusimama tu mbali naye, yani kidogo tu, hatua kidogo, nasikia tu yani pressure yake yani moyo unadunda na wewe unasikia. Kabla kitenesi du. Mimi nilichofanya, nilimwambia kitu kimoja. Nikamwambia Mungu anakujua. Nilimwambia Mungu anakujua. Sasa jina la Yesu ndilo jina linaweza kuondoa hiyo pressure yako. Na hatukuzungumza sana. Akawa tayari, nikaleta jina la Yesu. Na nililita kwa mfumo upi sasa? Nilita kwa mfumo mmoja. Nilipokuwa nimemsogelea yule mama, nikiwa na mtazamo, akiwa anatarajia kwamba nitamwekea mikono na kumuombea ili aweze kupona. Lakini kasikia roho ndani ikizungumza nami. Nilikuwa nimenunuliwa maji kanisani. Nilikuwa nikiyatumia mimi kunywa. Maji tu ya maji ya kununua dukani. Roho akaniambia, huyo mpatie maji unayokunywa ayanywe
kwa jina langu